Mimi ningesema hivi, unajua saa hii kuna a lot of animosity imeingia kwa nchi yetu. Tuachie serikali ifanye investigation. Juu mnakumbuka ile wakati nilikuwa naambia wasichana, hizi Airbnb watu wanapelekwa ndani, wanafungiwa, wanauawa, wanachukua body parts zao zinaenda kuuzwa mali fulani. Kulikuwa na wakati kama huo. Alafu kukakuja Shakahola, tukapiga kelele, tukapiga kelele. So wakati huu wacha tuachie agencies zile zinafanya investigation, watuambie nini imefanyika. Na yule aliwapeleka kule, ako na jibu hiyo mwili ilimwagwa hapo ilitoka wapi. Huyo ndiye afai kutoka kwa jela. Mpaka aeleze, umetuambia mwili ziko hapa, ulijuaje ziko hapa na ni nani alikuambia mizileta hapo. That person can guide the government kujua what happened with those bodies. Unajua president akifanya kazi, sisi ndo tulimchagua afanye ile kazi. Vile amewatoa, kuna sababu, kuna something that informed that decision. Sahi wakati anachagua, ninajua kila mtu ako na, anajua mtu fulani. So wakati wataleta jina kama ni Adonya, utapata hata kwa social media, watu wamechimba, wamesema, oh, huyu aliwaiba wakati fulani, automatically huyo mtu atatoka.